kupongeze kwa hatua hii ambayo umefikia. Mimi naamini ni kazi kubwa ambayo umefanya. Wala hata kialoketi kwenye maeneo, yani kuwa tayari mmeshakiona kwamba kiwanja chenyewe ni hiki. Kwa hiyo ni hatua moja ya kwenda mbele zaidi. Lakini tuna mikakati mingi kama moja wa vijana. Sisi tulikuja tukakuta kuna baadhi ya maeneo tumerithi kutoka kwa wenzetu. Na naamini na ninyi hii mliofanya, najua hamwezi kukimaliza chote kukifanyia matumizi ambayo mnataka mfanye. Hapa baadaye nitahoji kile mnachotaka kukifanya, lakini naamini pia mmetengeneza urithi kwa watakaofuata. Sisi paka sasa tunaweka 30 ambao katibu wetu tayari ameshakwisha kuziomba kwenye eneo lile la block farming liloko kule nani hii. Na sisi tumefanya kama mlivyofanya nyinyi. Kwa hiyo ninawapongezeni sana kwa kazi hii nzuri na kubwa mliyofanya. Maana kukialoketi tu, lakini pia nimeona tayari mmeshaweka kwa maana yake tayari hii ni mali ya kwetu. Sasa muone namna ambavyo mnaweza mkapata au mkafanya jitihada kuzipata hizo shilingi milioni 1,600,000 na 968,400 ambazo mmezitaja kwenye taarifa yetu. Sidhani kama mnaweza mkakosa kwa sababu tuna programs nyingi sana. Lakini sasa hapa sijui mnapanga kufanya nini kati ya hizo programs tulizo nazo. Kwenye maandishi hali mashauri tuliomba tutengeneze uwanja ukumbi mkubwa wa mikutano. Lakini ndani hapo kutakuwa kuna nyumba ya katibu wa umoja wa vijana wa CCM ambayo kwa mpaka wake hapa tulipofika hapa. Tukaelekezwa kwamba inaweza kukaa maeneo yoyote ile. Ili lote liobaki lile tukaelekeza kwenye huo ukumbi na miradi mingine. Kwa sababu kwa mbele yetu ndipo inapopita barabara kubwa kama hiyo inayopita hapo kwa mbele. Inaenda kugonga kule Ndorobo. Sawa. Asi mimi niwaombe kati ya mambo ambayo mnapaswa kuyafanya, kwa sababu sasa hivi mnajua program yetu na ambayo tulikuja, moja ya dhumuni ya sisi ziara yetu ni kuja kuambia mfanye hayo. Juzi tulipokuwa baraza kuu taifa tuliendelea kutoa maazimio, na moja ya azimio letu ni kwamba kabla hatujaondoka, ikiwa namaanisha kwamba hatujafanya uchaguzi mwingine, kwa maana ili kuwapata wajumbe wa baraza kuu taifa kwa msimu unaokuja, tulitegemea tuwe tumekabidhi nyumba zote za mikoa na wilaya. Na ndio maana mnaona kwenye vyombo vya habari taarifa mbalimbali kwamba tumekubaliana kuunda kamati za uchumi ambazo zinaondoka. Kamati yetu ya uchumi ya umoja wa vijana taifa inaongozwa na bwana Fredi Vunjabei, anajua ndugu yangu hapa Alemasi na wenzia ambao mliwaona pale. Lakini nini madhumuni yetu? Madhumuni yetu kuona tuna support ujenzi wa nyumba za makatibu nchi nzima. Lakini tuna support wapi sasa? Ninyi mmeanza kwa kupata kiwanja. Lakini tulitegemea mngekuwa mmefika stage fulani, tunaweza tukaomba sasa nguvu kwa wenzetu. Kwamba jamani, wilaya ya Urambo tumefika stage hii, lakini tayari tuko kwenye stage nzuri ambayo ile nyumba inaweza ikasimama. Sasa na wao ndio kama taifa wanaongeza chachu pale kwa ajili ya kuweza kufanikisha. Kwa mimi ni waombe, kwa sababu kuna program ya kiuchumi ambayo hiyo mliosema kujenga, hiyo mradi wa kiuchumi kujenga ukumbi wa kisasa kwa ajili ya kukodisha na mambo mengine ya mikutano yetu kama chama na jumuiya, hiyo sawa. Lakini kwa sasa ni waombe muongeze kasi na nguvu katika uendelezaji wa zile shughuli ambazo tulikuwa tumekubaliana. Zile shughuli za ujenzi wa nyumba ya katibu, ni vyema tukikuta sasa paka muda mjipe labda time frame, kwamba mimi najua kwa sababu mzee Marunku yuko hapa, lakini pia na mkurugenzi hawezi kutuzuia sisi kuanza kuendeleza hapa wakati tunaendelea kulipa kidogo kidogo. Kama tutatengeneza mahusiano yakakaa vizuri, halmashauri hawezi kutuzuia. Sasa wakati huo mnaendelea kufanya shughuli zingine, wakati huo tunaendelea kufikiria tunazilipaje zile, labda tunapata 300,000 tunadumkiza, tunapata 500,000 tunadumkiza, ila wakati huo lazima tuanze sasa ujenzi wa eneo hapa, na hasa kuanza kujenga nyumba ya katibu. Mimi nikwambie, tukianza sisi huyu jirani yetu naye atajenga. Sababu saizi mnaweza mkaona kwamba bado poli, ni kwa sababu hakuna, hawaoni watu hamasa. Lakini niwathibitishieni, tukijenga hapo, hata tukaanza block kwamba tunaanza msingi ule, hawachukui muda, utaona na mwingine anaanza na mwingine anaanza na mwingine anaanza, ili mwisho wa siku mpaka mwakani tunakamilisha nyumba na katibu wetu anahamia hapo. Kwa hiyo hayo katibu pia ningefikiria kwamba hebu tuyaweke kwenye consideration. Lakini naona ni sehemu nzuri ambayo sasa na visuguu vipo. Naweza mkafanya hata kama mkafiatua tofali hapa za umoja wa vijana. Na hilo jambo mnaweza mkalifanya. Halitumii nguvu nyingi. Nyie mnajua mwaka ule tulifiatua kule kwenye kata ile ya Nanikwe. Lakini hapa sasa tukiweka nguvu zetu kwamba sasa tunataka tufanye, watu hawashindwi kutusaidia.
Leo mna mama yetu mheshimiwa mbunge hawezi kushindwa kutusaidia hapa. Lakini mkimwambia mzee Malunku tunataka madiwani wote watuchangie 100,000 tu ndani ya miezi labda 4 hii inayokuja kwa ajili ya programu hiyo ya ujenzi wa ufyatuaji wa matofali. Naweza mkapata hizo milioni 2 ambao tayari mkawalisha watoto kambi, vijana wenzetu kambi, mkapanga matofali, mkayachoma, mkaanza ujenzi taratibu. Na mwisho wa siku mkafanikisha kwa bei, kwa gharama nafuu zaidi. Kwao niwaombe muone namna ya kuliweka hilo kama litaweza.